Watoto za timu mikono juu. Kimurugo mikono juu. Watoto wa kwa chini ya kupata chake pale. Hapa chini ya kupata ziziani mikono juu. Ah! Watoto wa mtongani mikono juu. Ah! Kuna wauni bado sijaona. Sio na mikono yao. Kuna wauni bado sijaona mikono yao. Watoto wa Temeke mikono juu.
Naimba na nyinyi mpaka asubuhi pana pambazuka leo. Bila tusubiri tuone nini ambacho Harmonize leo anaenda kuwapatia watu ambao